Aje mzito? I mean niko fit, niko fresh. Eh. Yeah. Mimi naona ulifika town. Kwani naona umefurahia? Safari haikuwa rahisi, acha nikuambie. Kwa nini na uko mjini? Ayayayayaya. Unasema aje? Ebu ai. Ulifanyika nini? Sema baba. Unajua nikikuja? Uh-huh. What happened? Aha. Nilipatana na wasee watatu. Aha. Wakaniambia, oya, bazenga ngumi ni works, ngumi ni mdonjo, sijui madonjo, sijui mabongo, sijui manini. Aha. Sijui kwa tena. Wakaniambia nichangue vitu ngapi? Mbili. Vitu works. Aha. So wakaniambia, either utupee simu, ama tukubake. Alafu, ukafanya nini? Ulikimbia? Uliza nilifanya nini na unaona niko na simu yangu. Aha, kumaanisha umetengenezwa. Aha, mzito nakuona, mzito umeundwa. Hata kutembea kwako kunaonyeshana wewe umebakwa.